Ai. Kula yai. Bwana nikafika nyumbani. Eh, nikafika nyumbani afu bahati nzuri kuku alikuwa ametaga. Eh, nikachukua bado la moto. Nika jiwa. Nikakuruga hivi. Najiuliza hivi ni nywe ni sinywe. Usiniambie umekunywa. Nikakaza sura, nikakaza sura, nikanywa. Hivi kuna kweli kati ya hili kwamba bwana ukinywa yale ukinywa yai ukilikoroga alafu ukalinywa. Kwa mbwa na eti sauti yako inakuwa na mawimbi, sauti inakuwa na kuna ukweli katika hili? Hapana. Yani yai bichi ni sawa na juisi ya matunda ya embe. Sawa. Kinachofanyika ile huwa inamsaidia mtu sauti kutokukauka haraka, ambaye pia sauti yake huwa ina shida hiyo kutokana na changamoto labda hajafanya mazoezi kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo hakuna kweli kwamba yai linakufanya uwe na sauti nzuri. Kunywa mayai ni upotevu tu wa kufanya mazoezi. Unamwonea tu kuku wa watu. Jiwe kasikia. Lakini jiwa usiniambie kwamba umekunywa yai visa alafu unatuambia wewe. No, ilikuwa ni yai alafu kuku alikuwa ametaga wakati huo huo tu. I think bwana mama jiwa anasikia saa hizi kwamba mtoto wake alikuwa anapita na mayai. Maana ilikuwa la moto, kwa hiyo yani unajifanya mzuri sana kwa kufagia banda la kuku ya. Haya ni saa 9 na dakika 36 kwa saa za Afrika Mashariki. Break fupi, tunarejea tena hapa. Kipindi huwa ni Gospel Mitwango, tuko na Paul Lucas ndani ya mjengo. DJP, GY.